Hebu tusikilize hii. Mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba hapo ni nani? Yesu. Mwana? Yesu. Na Roho Mtakatifu? Yesu. Ndio maana wanasema jina, hakusema majina. Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Jamani, tunaongea haya kwa kurudia rudia. Kuna watu wanalikwepa andiko hilo. Yesu si alisema mkabatizwe? Alisema kwa jina, kwa majina? Jibu wewe mwenyewe kwanza. Alisema mkabatizwe kwa jina au majina? Kwa jina. Kwa hiyo maana yake ni jina hili moja. Sasa mitume walibatizaje hapa? Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanaletaga tu ubishi usiokuwa na maana. Hapa nasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Sasa Yesu sio jina? Yesu ni jina. Ni jina. Ndiyo. Na kule Yesu alisema mkawabatize watu kwa jina, si ndio? Nafikiri umemsikiliza vizuri, anataka kukizungumza, anataka kutofautisha. Anasema kwa jina la Yesu, sio kwa majina ya, akieleza kwamba ndio maana mitume walivyokwenda kubatiza wao pia walitumia tu kwa jina la, kumaanisha Baba, jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu jina moja, kwamba kimaanisha wote hao watatu ni Yesu Kristo. Na hasa utakuja kuona ni anathibitisha kwamba ndio ubatizo waliofanya mitume. Kama tu alivyokwisha kusema, andiko la Yesu au agizo la Yesu lilikuwa enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote, lakini mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio amri mama ya Yesu, na hilo ni agizo kuu. Kubatiza unapaswa kuwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ndio agizo la Yesu. Sasa mitume, ukisoma kwenye maandiko hayo mengi, hapo sehemu nyingi tutakuja kuona wanataja wakawabatiza kwa jina la Yesu. Je, walikuwa wanapingana na agizo la Yesu? Jibu sio kweli. Biblia inasema mtumwa si zaidi ya bwana wake. Kwa hiyo kitu ambacho sio, kumbe wakati mwingine cha kukaa kuelewa ni ujue nini kilichokuwa kinamaanisha, na wala sio kwa tafsiri hii anayosema huyu bwana kwamba simuona ni kwa jina la sio kwa majina. Hapana, Yesu alijua kabisa tunatakiwa tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nini kilichokuwa kinamaanishwa pale, au kwa nini mitume wao walipokuwa wanaenda kubatiza walitumia kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Lazima tuelewe muktadha wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Hakikuandika kuweka rekodi ya kwamba maneno gani yalikuwa yanatamkwa wakati wanabatiza, ila ilikuwa inaeleza mamlaka ipi iliyotumika katika ubatizo huo. Ndicho kicho mwandishi, utaona katika maandiko yote ya Matendo ambayo inataja mitume wakiwa wabatiza, walikuwa wanaeleza mamlaka ipi ya ubatizo iliyotumika katika kuwabatiza hao watu. Utaona wanataja walikuwa wakibatiza kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Wakati ule wa kanisa la kwanza, moja ya batizo ambazo zilikuwa maarufu sana ilikuwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Hata wakati ule wa Yesu, Biblia inasema watu walikuwa wakimwendea Yohana wakibatizwa. Kulikuwa na ubatizo unaojulikana, ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na ndio maana Yohana mwenyewe akasema, mimi mwenyewe alipomfuata Yesu akamwambia, mimi mwenyewe nistahili je kwako unibatize? Maana yake watu walikuwa wanamfuata Yohana kubatizwa. Sasa lakini hilo utaona hata wakati wa Paulo kuonyesha kulikuwa na ubatizo uliokuwa unajulikana, ubatizo wa Yohana. Sasa watu, Paulo mtume anaeleza katika ile Matendo 19, anaeleza, anawauliza watu, nyinyi mlipokuja mlibatizwa ubatizo upi, wa Yohana au batizo? Watu wakasema tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Paulo mtume akagundua hawa hawajabatizwa ubatizo ule wa Yesu. Kwa hiyo utakuja kuona kilichokuwa hapo kinamaanishwa ni umebatizwa kwa ubatizo wa mamlaka nani, au kwa jina la nani, ubatizo uliotokana na nani. Kwa hiyo ndio maana hiyo utaona wao wakabatiza kwa jina la Yesu ili kuleta utofauti, kwamba wanabatiza kwa jina sio ule wa Yohana, ni ubatizo wa Yesu. Na ndio maana Paulo mtume, wale waliobatizwa kwa ubatizo wa Yohana walikuja tena kubatizwa kwa ubatizo wa Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu pekee mitume walikuwa inaonyesha kwamba walikuwa kama wabatiza kwa jina la Yesu. Lakini kwa jina la Yesu maana yake ni nini? Kwa nini walitumia bado kwa jina la Yesu? Je, inapingana na ile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Hapana. Kwenye Biblia lazima tuelewe neno kwa jina la
tafsiri mojawapo ya kwa jina la ni kwa mamlaka ya, au ni kwa agizo la, au ni kwa niaba ya fulani. Mtu sawasawa na umetumwa na rais. Kusoma kwenye kitabu cha Esther, kuna watu walikuwa wanatumwa kwa agizo la mfalme au kwa mamlaka ya mfalme kwenda kumwakilisha mfalme mahali kwingine. Walikuwa wanasema tumetumwa kwa jina la mfalme, kwa jina la, nazungumza kwa jina la, yani maana yake kwa mamlaka ya mfalme. Nacho kizungumza mimi ndicho mfalme alichoniagiza. Hiyo ndio maana ya kwa jina la. Kwa Yesu aliposema batizeni kwa jina la Baba, au wale walibatiza kwa jina la Yesu Kristo, maana yake kwa agizo, maana yake kwa mamlaka, maana yake kwa niaba ya Yesu, kama alivyosema Yesu katika Mathayo 18:19. Ndicho mitume alichokifanya. Kwa bado wao kubatiza kwa jina la Yesu haikuwa na maana hawakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini jambo la mwisho ambalo kama umefuatilia hawa wote wanaokaa na kupinga swala la mafundisho hili la ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utakuja kugundua kimsingi sio wanapinga hasa ubatizo. Kimsingi wanachokikataa ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nazungumzia wanapinga utatu. Wote wanaofundisha wa Jesus only, ziko imani nyingi ambao wao wanataka ni kwa jina la Yesu tu. Ndio hiyo unamsikia huyu kwenye hii video anakuambia, anaulizwa Baba ni nani? Yesu. Mwana ni nani? Yesu. Roho Mtakatifu nani? Yesu. Maana yake wakiwa wanamaanisha hata mitume walibatiza kwa jina la Yesu peke yake, wakiwa wanamaanisha hakuna utatu, kwamba Roho ni nafsi tofauti, Baba ni nafsi tofauti na Mwana ni nafsi tofauti. Wanamaanisha wote Baba, wakitumiaga lile andiko wanaosema aliyeniona mimi amemwona Baba, kitu ambacho sio kweli. Aliyeniona mimi ameona Baba, maana yake Baba ndo anachomaanisha. Baba ndiye Roho Mtakatifu, Yesu ndiyo Baba. Kwa chochote anachokifanya unapomuona Baba ndio Yesu huyo. Sio kweli. Na ndio hii nimekueleza lengo lao ni kupinga swala la utatu. Utatu upo kibiblia kabisa, na Biblia inaweka wazi katika waraka huu wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho, maji na damu, na watatu hawa hupatana katika habari moja. Inazungumzia hawa watatu. Wako watatu, ni nafsi tatu tofauti, ni nafsi tatu, kila moja ina utashi, ina maamuzi, lakini wote Biblia sema wanapatana katika moja. They are three, ndio inaitwa Trinity, 3 in 1. Maana tunazungumza ni watatu katika umoja. Mungu ni mmoja. Sisi hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja katika umoja. Kwa umoja wao ni mmoja katika umoja, lakini nafsi tatu tofauti. Baba ni nafsi tofauti na Mwana, na Mwana ni nafsi tofauti na Baba, na Mwana ni nafsi tofauti na Roho, na Roho ni nafsi tofauti na Baba. Kwa hiyo ndio imani ambayo iko hivyo, lakini wengi watakuta wanaipinga hiyo, na kuthibitisha hilo tu jambo jepesi. Wakati Yesu anabatizwa pale mto Jordan, Biblia inathibitisha Yesu akiwa hapa duniani, sauti ikasikika mbinguni. Nataka kusema ile sauti iliyosikika mbinguni, Yesu huyo muda huo akajivua akaenda kuzungumza, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Lakini wakati huo sauti inazungumza, Roho Mtakatifu alishuka kwa umbo la huo, kuonyesha yote ilikuwa inaonyesha ni utatu. Kwa Yesu kusema tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwanza ilikuwa ni moja ya kuthibitisha Mungu ni mmoja, ndio maana ni jina. Na sisi hatuna miungu wengi. Biblia huyu anaeleza, usimuona sio majina. Ni kweli, sisi Mungu ni mmoja katika umoja, inatumika jina kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja katika umoja, nafsi ni tatu tofauti, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini inazungumza kwa mamlaka ya wote. Baba ni Mungu, Roho ni Mungu, Yesu ni Mungu, wote, lakini ni Mungu mmoja katika umoja.
Ndio maana amesema batizeni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio kwa majina ya Baba, ikimaanisha sio kwa miungu wote au kwamba ni miungu watatu. Hapana, tuna Mungu mmoja katika umoja. Na kwa hiyo ukisikia mafundisho yoyote ya namna kama hii yanapinga kwamba kwa jina la Yesu, ukisikia kwa hekima za mwanzo ukazani kuna kitu, lakini hasa wanapinga juu ya utatu, wanapinga juu ya agizo la Yesu alilolifundisha kama kutaka kugombanisha. Sasa hata kama tufanye ni kweli mitume wamebatiza kwa jina la Yesu peke yake, Yesu yeye kaagiza tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kati ya mitume na Yesu nani ni mkuu? Hapana, utakuja kugundua mtumwa si zaidi ya bwana wake. Hata kama wao wanaleta, Paulo mtume mwenyewe anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Manake kama kuna mambo yeye anafundisha kinyume na Kristo alivyoagiza, tusimfuate. Manake kama unaamini kweli Yesu mitume walibatiza au Paulo alibatiza kinyume na agizo la Yesu alilosema kutumia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake Paulo mtume anasema tusimfuate, tumfuate Yesu yeye kama anavyomfuata Kristo, kitu ambacho sio kweli. Ni tafsiri tu potofu ya watu kushindwa kuelewa muktadha wa maandiko. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Shujaa Charles Mwesema.